بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبو القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين باب الصلح تقابل ملانغو والصلح قد قسم العلماء الصلح أقساما ونزولي وميقاوى هي صلح في قوانيا بينك مناك صلح المسلم مع الكافري وإذا قلنا صلح بين مسلم من المسلم لك وكافري كما صلح يحديبيا متوب صلى الله عليه وسلم مشركين ومكا وقريش والصلح بين الزوجين والصلح بين مؤمن ومك يعني ما بمبان دو نتوكيز كل وقت يعني تجيب ما يزم دو قتان القانون والصلح خير صلح خير نبورا وليكو كلا موجه كتوى ما موسيك صلح نبورا كنا مك وكيجا كسوسانا كلا موجه كشيكا بانا من تموات أو مك سماتا وتنواتا خصوصا يكوى شذا ولكن كنا امتحان كل كولي دو يزم قسم الصلح خير صلح خير يلي تجا مungu hiyo ndio na maslaha hiyo kuliko nyingine والصلح بين الفئه الباغيه والعادله كيش كنا صلح بين فئه الباغيه الفئه العادله يعني pote ndio kwa lenye kufanya dhulma na pote ambalo lenye kufanya uadilifu kama Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wallahu na Muawiya mfahamu ile moja ni fiatul baghia kafanya sulhu lakini mambo mengi yakaingia kati والصلح بين المتقاضيين نصلح نجينه ni baina watu wenye kuhukumiana wawili na kadhia yao mbele wamkwenda kwa kadhi kuhukumiwa magomvi wawili والصلح في الجراح نصلح نجينه katika jaraha katika mtu kaumizwa kal'afwi ala mali kama mtu kusamehe kuna jeraha akakubali kupokea mali mafahamu alikuwa atoswa kisasi mpaka sema tukachukue mali wasulhi liqat'i alkhusuma sulhu nyingine ya kukata ugomvi watu wamegombana utakondosha ugomvi idha waqat fi alamlaki ugomvi kama huo ukiwa umetukia katika mambo ya milki watu milki wagombana ardhi wagombana nyumba mafahamu na chochote tena katika mali wala hukuki na haki nyingine huyu bwana naam urithi wetu huyu anachukua zaidi yeye siwa kuchukua zaidi yeye fungu lake kadhaa mizozo kando kwenye kamisheni wakfu kuna mizozo kila siku mambo ya urithi wa hadha alqismu na hichi kiganyo cha mwisho cha ugomvi hichi huwa almuradu huna ndio makusudio hapa katika darasa hili la babu sulhu sawa ndio umzuli yake hapa وهو الذي يذكره الفقهاء في باب الصلح نايو ndio wanazungumza mafuqaha rahmatullahi alayhim katika mlango wa sulhu kwamba babu sulhi ni huu huo mvi watu kutapiana katika mali na haki nyingine katika milki naam an amr ibn auf al-muzani radiyallahu ta'ala anhu inatokana na huyo Amri bin Auf al-Muzani mwenyezi Mungu amwenye radhi
anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam, qala amesema, as-sulhu, suluhu, jaizun baina al-muslimina, ni jambo lenye kujuzu baina ya Waislamu, illa isipokuwa sulhan, suluhu, harrama halalan, ilo sulhu kama hiyo kupatikana kwake imekuwa limeharamisha jambo lilokuwa la halali, au ahalla haraman, au sulhu hiyo watu wameweka kulihalalisha jambo lilokuwa la haram, hiyo sulhu hiyo haijuzu, haifai. Tupo jamani? Walimuslimuna na Waislamu ala shurutihim, watakwenda kwa sharti zao, kama sulhu inavyokubali sheria ndani ya Uislamu, na Waislamu watakwenda na sharti zao. Illa shartan, isipokuwa sharti, harrama halalan, sharti kama hiyo imeharamisha lilokuwa la halali, au ahalla haraman, au limehalalisha lilokuwa la haramu, hiyo sunhu hiyo haitokubalika. Rawahu Tirmidhiyu wa sahaha hadithi, amepokea Imamu Tirmidhi na akaifanya hadithi ni sahihi. Wa ankaru alaihi, na kuna baadhi ya wapokezi wameifanya hadithi ni munkar. Yaani wanakusudia tasihihahu linhadithi, kuisahihisha yeye huyu, imerudi sio kwenye hadithi. Wankaru wale wakama wamemrudi huyu Imamu Tirmidhi, Imam Tirmidhi kuifanya sahihi, ndio anasema ankaru alayhi, yaani tasihihahu linhadithi, na kuifanya hadithi ni sahihi. Wa ankara rajulu ala rajuli, idha khata'ahu wa talaba minhu tarka dhalika alkhata. Nini hii ankara hii? Manake kwamba Imamu Tirmidhi rahmatullahi alayhi yeye kasema hadithi hii ni sahihi, lakini jamaa katika wengine wapokosa hadithi wasema hapana, wamekataa kauli yake hiyo. Sawa, kwamba hadithi ni sahihi wamekataa. Tayib, lianna rawiyahu, kwa sababu mpokezi wa hadithi hii Kathiru ibn Abdillahi ibn Amri ibn Aufi, jina lake Kathiru, jina yake anaitwa Kathiru, ndio maana haikuja Kathirun. Kwanza nini, kuna mudhafu mbele, Kathiru ibn Abdillahi ibn Amri ibn Auf. Kathiru ibn Abdillahi ibn Amri ibn Auf, naam, sio kwa sababu kutokwa tanwini, haya mambo mengine. Kathiru ibn Abdillahi ibn Amri ibn Auf ni Kathiru, huyo jina lake, mtoto Abdillahi na Abdillahi mtoto Amri na Amri mtoto Auf. Huyu nini hukumu yake? Lianna rawiyahu, wa kuwa rawi wake mpokezi hadithi habari yake ndio hii, dhaifun, ni dhaifu huyo mtu. Sawa, hakubaliki. Wakaanahu, kama kwamba itabarau bikathrati turuqihi, wakaanahu manake dhaifun, yani wakadhabahu Shafiu, alimam Shafi amemkanusha huyo, wa Abu Daud wa Ibn Hibban wote hajamkubali huyo, huyu rawi hadithi huyo, ambaye aliyotajwa pa Kathiru bin Abdillahi. Wataraka Ahmad wadharaba ala hadithi, Imam Ahmad kamwacho, wadhaafahu akharuna, wengine pia mmefanya ni dhaifu, lakini Bukhari lam yakun yudhaifu, Imam Bukhari rahmatullahi alayhi yeye hakuwa akimdhoofisha, wala Yahya ibn Sa'id hakuwa akimfanya huyu dhaifu huyu Kathiru. Wa kaannahu itabarahu bikathrati turuqihi, anasema naam, wakaanahu, na kama kwamba yeye itabarahu bikathrati turuqihi, ameizingatia kwa sababu ya wingi wa njia zake hadithi hii. Hadha mu'taradhun alayhi min wajhain, hii kuna mu'tar, hii jumla hii mu'taradh iko imeingia kati, kama kwamba kwa njia mbili, wajhi mbili. Alwajhu alawalu haythu ja'ala sababa tasihih lahu kathratu turuqi, kwamba yani Imamu Tirmidhi kwamba kajali haythu ja'ala sababa tasihih lahu kathratu turuqi, kwamba ile kuifanya ni sababu tasihih, kwamba ina njia nyingi. La nafsa sanad, lakini sio
Nafsi ile sana lenyewe kwamba ina njia nyingi imepokea mapokezi mengi na wengi. Walaysa hadha biswab, na hii haikuwa kwa sawa. Fa ina Tirmidhi, hakika ya Tirmidhi, kana hasana rai fi hadithi kathirin, fi hadithin kathirin. Taba li Bukhari, Imam Tirmidhi alikuwa na rai nzuri katika hadithi nyingi tu. Taba li Bukhari, hali ya kumfuata Imam Bukhari rahmatullahi alayhi. Fi hadithi Kathir ibn Abdullah anabihi anjadi fi saati lati tuja yawm aljuma, hadithi ya huyu tulimzungumza huyu Kathiru ya Kathir ibn Abdullah min anabihi anjadi fi saati lati tuja yawm aljuma, katika saa ambayo inatarajiwa, saa ambayo tunajua ni siku ya juma. Kaifa huwa nimeruka maneno kama aurada dhalika almuzi fi tajamati kathir, fi tajamati kathir, kama alivoleta hayo almuzi, almuzi fi tajamati kathiri, katika tajama kumzungumza huyu Kathiri ambaye ndio rawi. Faqala, akasema, qala Tirmidhi, amesema Tirmidhi, qultu li Muhammad al-Bukhari, nimesema kumuuliza Muhammad al-Bukhari, Imam Bukhari, nimeuliza nini fi hadithi Kathir ibn Abdullah anabii anjadi fi saati allati tuja yawm aljuma, anasema nimeuliza Imam Bukhari, Imam Tirmidhi rahmatullahi alayhi amemuuliza Imam Bukhari rahimullah, amemuuliza nini katika saa ambayo inatarajiwa yawm aljuma, saa ambayo inatarajiwa kwamba saa ya ijaba. Kamuuliza, akamwambia, hakutaja saa yenyewe wakati gani, ambia kaifa hu Imam Tirmidhi amemuuliza Imam Bukhari, huyu Kathiri vipi huyu mtu? Qala hadithun hasan, ambia maana mtu hadithi zake inakuwa nzuri, mazungumzo yake pia nakubalika. Ila isipokuwa anna Ahmada, kwamba Imam Ahmad kana yahmilu ala Kathiri yudhaifuhu, yeye Imam Ahmad huyu Kathiri alikuwa akimdhoofisha, akubali hadithi zake, mfanya dhaifu. Waqad rawa Yahya ibn Sa'id al-Ansari an Kathiri, huyu Yahya ibn Sa'id kapokea huyu kwa huyu Kathiri. Yani vipi? Imam Bukhari kaendelea kueleza kumwambia Imam Tirmidhi, Yahya kapokea pia kwa huyu Kathiri huyu al-Ansari, ana sawi Yahya ibn Sa'id al-Ansari kapokea kwa huyu Kathiri. Inta. Alafu akasema yuridu al-Bukhari, kwamba anakusudia Imam Bukhari rahimahullah, anna Yahya la yuhadithu an kulli ahadin, huyu Yahya azungumzi kutokana na kila mtu tu, illa amman yara annahu la basa bi, illa anamzungumza mtu ambaye anajua huyu hakuna tatizo kwake. Kwa hivyo huyu Yahya akamzungumza huyu nani, huyu nani, huyu Kathiri. Maneno mengi hadithi. Ala kulli hal, hadithi hii tunaingia kwenye fiqhul hadithi. Anasema fiqhul hadithi mashru'iyatul islahi, kuwekwa mambo ya sulhu baina almutakhasimaini, baina wagomvi wawili, muslimina muslimaini waliokuwa Islam au ghairi, au baina almutakhasimina, baina waliokuwa wagomvi wengi, muslimina wa Islam au ghairi mausuku Islam. Wadhalika, na hilo, qabla tidhahi alhaqi la ba'dahu, kabla ya kupatikana au kukaa wazi ile haki, sio baada ya kushajulikana hii haki, sio sulhu hiyo. Sulhu manake, sulhu ukiingia ndani ya vitabu vya fiqh, sulhu iqrari, ile iqrari mtu anakiri kwamba yeye ana haki fulani, akishakiri katika sharti za sulhu, akiri mtu ule, mimi kweli, kisha pale ndio tupatikana sulhu. Wala basi, mimi katika sulhu, wewe ulikuwa nakudai kitu kadhaa, yule akikubali kweli mimi na hadika, na yule anamzungusha katika kumlipa, kwanza akiri, kisha ndio patikane sulhu. Sasa hapa anasema wadhalika kabla tidhahi alhaqi la bad, sio hiyo inakuja sulhu kabla ya kukaa wazi haki. Ndio basi mtu akatufanya sulhu bwana, ala sasa katika masuala ya sulhu pia mtu akiri, sio akiri bwana, mimi kweli na haki ya fulani, kisha tena ibidi kwa sulhu vipi, kakubali basi mimi nimsamehe kiasi kadhaa au nimsamehe chote, pia itakuwa sulhu pia nzuri. La baadahu, lakini sio baada ya kujulikana haki kwa hivi, kisha itakuwa kuna sulhu tena, shajulikana haki ya fulani, apewe tu haki yake.
Lakini mtu akiona anazungushwa na mtu mwingine pia anaweza kuingia sulhu, ukiingia katika milango ya fiqi kwa sababu sulhu utaona hivyo. Kwa hivyo hapa nasema wadhalika kabla tidhahi alhaqi labadu. Sulhu ipatikane kabla haki haijakaa sawa sawa kwa kwazi. Tufanye kama dalla ala dhalika hadithu Zubairi, kama inavyojulisha hadithu ya Zubairi, Zubairi ibn Nawam. Waqtisamuhu mal Ansari, kugombana kwake pamoja na Ansari. Fa aslaha nabiyu sallallahu alaihi wasallam bainahuma, akafanya sulhu mtume sallallahu alaihi wasallam kati ya Zubairi ibn al-Awwam na huyo al-Ansari radhiallahu anhuma. Falamma aba al-Ansari, yule Ansari alikataa yule, angalia alikataa. Qala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-haq fi dhalika, mtume kamwambia yule bwana, akamwambia haki ndio iko hivyo. Mafahamu eh? Maana ukikataa usikatae, haki iko hivyo. Kwa hivyo mwanzo aliambiwa sulhu kabla hapajataka kudhihirishwa ile haki iko vipi. Alipokuwa kataa kama basi haki ndio iko hivyo, katika hivyo sulhu tufanye haki iko hivyo. Walzamahu bi na kamlazimishe. Walqiswatu fil Bukhari, kisa hiki kimona sahih Bukhari mpenda kiona. Wa qala ba'd ulama bal yajuzu ba'd tidhahi al haqi. Baadhi ulama wanasema inawezekana kufanyika sulhu baada kudhihiri haki. Shajulikana haki ya huyu na huyu ya huyu. Huyu mwingine anadai tu kama kile kitu chake. Au kitu kila mmoja na haki, lakini mmoja ana kingi zaidi, mmoja hana kingi zaidi. Ingawa huyu labda ana kichache anasema sawa sawa bwana. Au yule mwenye kingi anataka kumla zaidi yule mwenye kichache. Sasa utaingia mzozo huo mwanzo. Kisha baada kupita mzozo, mmoja akakiri au wote akakiri, hapo ndio atapita sulhu. Ndio wakala baadhi ulama, wakasema baadhi ya ulama, bali yajuzu baada tidhahi alhaqi, inajuzu sulhu baada haki shakwa sawa, ishajulikana haki ni ya fulani. Alafu asema wa amma hal yasihu sulhu maa inkari almudda alayhi, je inasihu sulhu pamoja na mwenye kudaiwa ule akakanusha ule. Anataka kufanya sulhu yule anayedaiwa ule, anadaiwa haki eh? Hii tumesema sulhu kuhusu mambo ya haki na mali. Sasa yule anayedaiwa ule akakanusha, mimi sina kitu maana sidaiwi, hana haki kwangu. Inasihi sulhu kama hivyo. Faqala Malik wa Ahmad wa Abu Hanifa yasihu wa khalafa fi dhalika Shafi wa jamaa. Naona Imam Shafi lazima akubali yule anayedaiwa, lazima akiri ndio sulhu. Lakini zama madhehebu mengine matatu wanasema inasihi, huku jamaa anakanusha huko manadeo. Sasa sulhu hiyo sijui itakwenda vipi eh? Anaweza ndio kaivu kakanusha, alafu akasema basi mkubali mimi sulhu hivi hivi, inawezekana sawa eh? Anakanusha mimi ana kitu kwangu, lakini kama unataka sulhu basi hatari. Kumbe analiwa sasa kwa mshafu ataki, lazima akiri kwamba kweli ana haja fulani, kisha ipite sulhu. Kama tena sulhu ipite, ndio itapita ndio kwa manufaa ya watu wawili, ndio wasulhu khairu, tuondosha mzozo ile sulhu, ndio maana suluhu. Alafu fiqh hadithi inatufahamisha wajibu ile tizame bishati ile amekun khilafu shariati eh, ina wajibu watu kulazimiza hiyo sulhu ipatikane kulazimiana na sharia ya Kiislamu, isiende kinyume na Uislamu kama ilivyotajwa na hadithi. Ila amekun khilafu shari, tabuhua kwamba haikhalifiani na sharia. Waqad ittafaqu ala dhalik, hapo ulama wote maimamu mkubaliana lazima sulhu iende bila kupingana na sheria ya Kiislamu. Sio haya aliyotaja mtume sana kwamba istiqa, mtume akasema isikuwa sulhu hiyo inaharamisha ile kwa halali eh, au inahalalisha ile kwa haram. Sulhu hiyo isifanyike kama alivyosema tena matni mtume sana mwe sana. Hadithi hiyo imekusha hapo. Naam. Alafu anasema waqad sahahu Ibn Hibban min hadith Abi Huraira radiyallahu anhu ta'ala. Ibn Hibban kaisahisha hadithi rahimahullah, tukaa na hadithi Abi Huraira Mwenyezi Mungu mtukufu amwile radhi. Huko kwenye subul salam maneno yamekuwa marefu, mimi nimeyaacha huko, nimeingia huko kwenye ibana kwa ufupi kuchunga wakati. Haya ndio makusudi hadithi haya, ilikuwa hadithi kama haina nguvu, basi tuingie tu kwa mukhtasari katika sherehe ya ibana. Anasema wa ana Abi Hurairata radiyallahu anhu, hadithi kutoka Abi Huraira Mwenyezi Mungu amwelee radhi, anasema
ananabia sallallahu alaihi wasallam hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam qala amesema la yamna jarun la yamna aini na sakna la nahia inakataza manake la yamna jarun jarahu asizuie jirani kumzuilia jirani mwenzake ay yagharisa khashabatan fi jidarihi kutia mbao katika ukuta wake ay yagharisa khashabatan fi jidarihi kutia mbao miti kama mfano buriti nini katika ukuta wake asa maneno hayo hi jidarihi dhamiri imerudi kwenye nini ukuta wa nani wa jirani au ukuta wake mwenyewe hujaru file wa mwanzo unaambiwa asizuie la yamna jarun jarahu asizuie jirani kumzuilia jirani wake ay yagharisa khashabatan fi jidarihi kumzuilia kutia mbao katika ukuta wake thumma yaqulu abu huraira kisha kana anasema abu huraira yeye ndio alipokea hadithi kana anasema radhiallahu anhu mali arakum anha muridhin na nini mimi na kuoneni nyinyi na jambo hilo nyinyi ni wenye kupuza mbona mtaki kumsikiliza mtume sana mtume sana anasema asizuie jirani kumzuilia jirani yake kutia ubao katika ukuta wake tutaje kueleza vipi hizi tafsiri yake inapokwenda mfahamu kisha anasema na nini mimi Abu Huraira radhiallahu anhu na nini mimi na kuoneni nyinyi anha na hiyo kuzuia na ubao mtu kutia kutoka kinyume na hayo maneno anasema mtume sana mnapuza ni wenye kupuza wallahi na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu la armiyanna la armiyanna wallahi na hapa la armiyanna baina aktafikum na hapa nitatupa mimi na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu nitatupa manake vipi kutupa nitaeleza mimi maneno haya kueneza watu wayajue yote kuhusu haki hii kwamba watu wasiingie kufanya haya ambayo mtume sallam kakataza mfahamu nitakueleza manake baina aktafikum yani baina kum kati yenu kila atakayekuwa mimi nitakueleza habari nyote mjue ndio baina aktafikum baina kum baina yenu nyinyi nitakuwa naeleza ukweli huu aina shada hiyo ni tokidi hiyo ni tokidi hiyo wallahi manake nitatupa nitatupa manake nitaeneza nitaeneza habari hizi mimi mfahamu neno lamu fi mautiyati alqasam hiyo lamu imeingia pale kwenye kitandiko cha kiapo manake wallahi ndio anasema dalla hadha alhadith hadithi hii imejulisha ala maana juu ya maana ashmalu min surati allati ishtamala liha ambayo yenye kusanya mno kuliko sura yake ambayo imekusanya juu yake katika sura kama hiyo min annahu la yajuzu liljari an yamna jarahu an yaghriza shabatan fi jidarihi kwamba jirani haijuzu kumzuia jirani yake kutia mbao kwenye ukuta wake. Manake anaweza kuwa na mtu anatia mbao katika sakafu yake. Ukamwambia usitie bwana utanizingia mimi dirisha. Unafahamu eh? Utanizingia mwangaza. Mtu anaweza kusema mfano hapa nyumba hizi mbili hapa. Moja imekuja hivi, moja iko huko. Mara moja kati ya kipaa cha kuzidisha ni kwake mvua isipige huko. Marole akula anasema ah usitie bwana hicho utanizinga mimi mwangaza huko nitakuwa sioni mimi upande huo mfahamu hapa hii nyumba hii anakaa huyu bwana Sulemani ile kwenda kiroshani nyumba pale chambao sakataka kurudisha kama ilivyokuwa mwanzo vile huyu mtu anakaa anasema ah kiroshani cha bwana siku yake bwana ikao kutoka naona kwangu anachungulia ndani kiroshani kilikuwa kutoka zamani lakini ama ndani kwa na wewe pia unaweza kuona kwake ndani kwa madirisha ya juu pia unaweza kuona kwake ndani hapo kila mmoja akae kwa stara na panzia zake tu basi ndio mambo haya mfahamu eh lakini haya hii dhamiri hii
wengine wameidhulisha huku na huku, kwamba inawezekana. Hapa akasema hivi kwamba min annahu la yajuzu liljari, haijuzu kwa jirani, an yamna ajarahu, kumzuia jirani yake, an yagriza khashabatan fi jidarihi, kuingiza mbao katika nini, mbao au miti katika kuta yake mwenyewe. Jirani huyu, jirani yangu, yeye atakuingiza katika kuta yake, mimi ati nimzuie? Haijuzu hivyo. Anasema ah, itanizinga mimi, itanikera mimi, haijuzu. Maada anaingiza ndani ya nyumba yake, achiwe. Mtihani. Sasa kuna watu wanafanyana humu kwenye nyumba, majirani, nyumba za chini chini huko mang'ambo hapo, kila mmoja anafanya anavyotaka. Mara mtu anavumbua chemba kwenye kichochoro cha kupita ile mwenziwe, anatia water pump yake, alafu anatia kibaraza, vyombo visipite pale. Kichochoro kidogo inaweza kupita Vespa, akishakufanya tia kati ya mashine, anatia na kibaraza pale, Vespa ipite tena. Kavunja haki ya njia. Watu wanafanya hivyo. Na wahusika wasijua na kwandu wanatoa kibali au vipi. Mambo mengine haram kama kufumbua baraza njiani, njia watu wanapita, ukafumbua ukaweka baraza na ni njia haram. Yamo ndani ya vitu vya fiqh. Kwa hivyo akasema hivyo, wa hadha almana fahawahu taqdimul aun lijari, imekusanya kutanguliza kumsaidia jirani. Fi kulli ma yahtaju lahu wa yanftafi'u bihi, kila ambalo anahitaji jirani na ambalo atanufaika jirani na jambo kamelo, imechukua hadithi kama hii, imeleta maana kama hiyo, asimnyime mwenziwe. Haithu la dharara yaudu ala musdil aun, kwa namna ambayo madhara hayatokuja kwa yule ambaye katoa ule msaada. Unafahamu eh? Ikiwa italeta madhara, hapa itakuwa tena haifai. Utia bao, pengine bao kama lile, sikija mvua juu kwa maji anakuja anapiga kwenye ile mbao masala, alafu maji anaingia kwa mwenziwe, itakuwa haikubaliki. Itamnyima kweli upepo kweli, mnasimatia mbao zako sasa zinanizinga mimi huku pepo, au kweli namzinga mwangaza, kweli namzinga, itakuwa haikubaliki. Lakini kwa namna ambayo hatadhurika yule ambaye anatoa msaada ule, basi hana haki ya kuzuia mwenziwe kufanya jambo kama hili. Na kutaka idhini ni jambo ambalo linatakiwa. Je, kama hakutoa idhini? Kama kutoa idhini ndio itakuwa hadithi ifanye kazi. Atafanya tu kwa yule ndio hana haki ya kuzuia. Lakini kwa mambo mabaya uzuri kutaka idhini. Eh bana, mimi nataka kufanya kitu kadhaa. Basi. Kama siku hizi kuna tabu, sasa kama mkongwe kujenga huko. Au ndio jenga wote ndani humo. Mawe, dongo, saruji, boriti, mabati, choka mnashushwa hapo kwa nyumba zio kwa karibu na hapo, kabla nitafungia sehemu hizi. Sasa hapa hana raha, saa zote pale na mafusi na ngushu. Allahu akbar, Allah. Hiyo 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 namna hiyo. Na kuna wengine wamefanya hii jidari hii kwamba hii la yamna ujaru njaru an yaghriza khashabahu khashabatan fi jidarihi. Jidari hii, dhamiri wengine wamerudisha kwa huyu faili aliyosema la yamna, yeye mwenyewe anataka kutia, unafahamu eh? Alafu mwingine yule jirani yule asimzuie huyu, maanake yam, la yamna jarun jarau an yaghriza khashabata fi jidari. Mimi jirani sina namna ya kumzuia, sina haki ya kumzuia huyu jirani yangu anataka kutia ubao katika ukuta wake mwenyewe. Hii moja. Na pia mimi mwenyewe nataka kuchukua huku nini mbao ile nikatia kwenye ukuta wa mwenzangu pia, bila sinikatalie mimi. Ila kwanza yeye anataka kutia kwenye ukuta wake, mimi nisimzuie. Akasema wewe ukitia kwako kwa utaniletea mimi madhara. Na hii nyingine mimi nataka kutia kwangu mimi, mfahamu. Kwa hivyo yule asinizuie mimi. Ile moja mimi yule anatakutia kwake, mimi nisimzuie yeye. Maana hizi sura natatiza hii sura ya kwanza kwamba mimi natakutia ubao kwenye miti nili kwenye nyumba yangu. Kwa hivyo yule asinizuie mimi. Na kuna nyingine yeye anataka kutia kwake.
Maika sema la yamnau jarun jaro an yaghriza shakhashabada fi jidari. Jirani asimkataze, asimzuie jirani mwenzake, an yaghriza khashabatan fi jidari, kutia ubao katika nyumba yake. Hii jidari ima ujidari manake dhamiri marudi hima mimi ndo jirani natakutia nini ubao katika nyumba yangu. Yule jirani yule asinizuie mimi kutia kwangu. Wala mimi hii nyingine dhamiri kwamba hii ya kwanza inatafuta kwenye nyumba yangu, yule asinizuie. Hii ya pili mimi nisimzuie jirani. Hii sura mbona itakunitatiza? Ilielezwa kwenye hadithi kwenye kitabu kimoja kwenye hizi mitandao, imeelezwa vizuri. Sasa sura inataka kunipotea. Umu, sijui kwenye subuhi salami kama kataja sura mbili hizo. Umu kutaja umu. Huyu kazungumza habari ya aya hii umu. Anasema walhadithi, kuja tusome kwanza. Walhadithi, hadithi fihi dalilun, na dalili ala annahu laysa liljari an yamna'a jarahu min wadhi khashabati ala jidarihi. Hakuwa kadim katika kauli ya kadim wa kadha bi huwa nasema mara pia kwa hukumu hivi ayami ufuri sahaba kwa sisi kwa sahaba kwa wengi wa qala shafi inna umara lam yukhalifu ahada min sahaba lam yukhalifu ahada min sahaba. Hakika Umar anapotoa hukumu hakuna yeyote katika masahaba alimkhalifu. Wa huwa fi ma rawa Malik bi sanadi sahih. Na pia katika nukuu kusema mzee. Kwa hivyo jirani hana haki ya kumjua jirani yake kitaka kuweka ubao kwenye nyumba yake yeye mwenyewe ni jirani au ndiye jirani atakapo ubao kwenye nyumba ya huyu anayezuia. Muda ubao huu hauleti madhara kwa huyu anayezuia. Sawa, umetoka nyumba yake mwenyewe ni jirani au umetoka kwenye nyumba ya huyu anayezuia. Kwa sababu ana maslaha yake yule jirani. Kwa hivyo kwa maslaha gamani hayatumleta madhara humzuiani, anakuwa na haki ya kumzuia. Hata pengine akikataa akiwa hajaomba hivi, kaamua kufanya. Kitu kama hiyo sheria inamwekea kikwazo jirani. Asimzuie yule mzee. Muda hajapata madhara huyu anayezuia. Nafikiri mkija sawa. Kweli. Hadithi kwa kishahabu huyo, alafu akasema naam, akasema mali arakum, na alafu akasema kuhusu Abu Huraira, wakaanna Abu Huraira, kama kwamba Abu Huraira raa iradan ghaira qalilin an dhalika, ameona kwamba watu wamepuza sana, sio kwa njia chache, watu wengi wamepuza mambo haya. Ndio akamwambia fama zana yukarriru haditha alayha, wacha kwa kikarira hadithi wa walikuwa watu wake, na mimi nitaeleza tu hadithi hii mpaka watu waache mambo hayo kuzidiana. Mtu anamjua mwenzie kufanya mambo kama hayo, ambayo kakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema fi kulli hadithi laysa lijari man ujarahu au man ijari min wadhi khashabati ala jidari, jirani hana haki ana namna kumjia jirani mwenzake kuweka ubao katika ukuta wake mwenyewe ni jirani. Fa idha manahu ujbira ala takhniyatihi, akimzuia atatezwa nguvu huyu jirani anayezuia ili awache yule afanye vile alivyotaka kufanya. Wahadha qawlu Ahmad bin Isaaq wa Ibn Habib bin Malikiya min al-Malikiya wa Shafi'i fi al-Qadim, na pia qawlu Imam Shafi'i fi al-Qadim wa huwa sawabu, na hiyo ndio sawabu qawlu Imam Shafi'i kuna al-Qadim na jadid. Qadim ni zile alipokuwa Iraq, jadid alipokuwa Misri. Sasa alipokuja Misri akazisahihisha baadhi ya kwali zake. Sasa katika kadibu zilikuwa zinafanya nguvu, ambazo pamoja kwamba alisahihisha kula kwa kadibu, hii inafanya nguvu, inafanya kazi kwa kadibu, kwamba inafanya kazi kama walikubali hao wengine, naye akubali kwamba jirani hana uwezo wa kumzuia jirani yake asiweke ubao katika ukuta wake. Sio vitu hivyo. Naam, wao wasiwapo nendo sawa. Wakala Shafi'i fi jadidi kauleni, pia Imam Shafi'i katika jadidi kauli mbili. Ashhabu huma mashuhuri katika mbili, ishtiratu idhni maliki,
hawezi kukaubaa ule jamaa mpaka alije kutaka idhini kwa huyu aliyemiliki sehemu ile. Wala usiweke. Faidi mtana, lami ya jibwala, akijizuia ujamaa, hakutendeshwa nguvu. Hii inaonyesha ni kwamba ule jamaa atakuwa kukaubaa kwenye hii nyumba jirani nikataa. Mfamu, domana kataja ni, faidi mtana, nasema, asharuma ishtiratu idhini maliki, nona, utakuwa ishi, ni, ini sharti mekwa, ili patikane idhini ya ule mwenye kumiliki. Na ndio jirani anakataa kuwekwa zile mbao atakutaka. Wewe mtana dhambi ni baraka kataa hata ndio shughuli. Wao kaulu Hanafia na dhaibu la Hanafia ni kweli. Na kwa jamaa aombo idhini. Muhammadu nahi ala anna ulisa lilwujud. Wao wamechukua ile nahi tumesema la nahi ya. Anasema nahi ya ile sio ya lilwujud. Bainama yun yundabu alla yamna. Inasuliwa kwamba jamaa sizuie tu. Mustadalu bin hadithi al-ati an Abi Humayd. Wakati wa dalili kwamba sio nahi ya wajibu ile kwa hadithi inakuja ya huyu Abi Humayd rahimahullah. Bayanu al-hukm qabla al-zajri an khalaqati. Hadithi na bibi na bainisha hukumu kabla mtu kukemea na kufariki kwake. Eh? Kwamba mtu asimzuie fulani kufanya hivi. Kwa hivyo kama atafanya basi na atakemewa na kutangua utabidi ufuate kama sheria hiyo. Mtu asizuie. Mbainisha tu hukumu kabla zajiri anifanywa. Alafu asema istibabu inkaru munkar. Inapendekezwa kukemea munkar. Wa ishaatu sunna na kueneza sunna kama alivyofanya Abu Huraira eh. Nasuniwa kukemea munkar na kueneza sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, hadithi ya Abu Humaydi ndio inakuja mbele. Bwana Abu Humaydi as-Sa'idi radhiallahu anhu. Namaliza hadithi ya katika mlango. Hadithi ya kutokana na Abu Humaydi as-Sa'idi mwezungu mwenye radhi. Hala amesema, ala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Amesema mtu mwenye zungu sallallahu alayhi wa sallam. La yahilu limri'in, si halali kwa mtu yeyote, ayakhudha asa akhihi, bighairi tibi nafsi minhu. Si halali mtu yeyote, kuchukua fimbo ya ndugu yake, pasina ya kutengea nafsi ya ule mwenzake. Mwaki ule mwenzake kuridhia, waona bakora yako. Jana pale tumengine akachukua ile bakora. Madamu yule hakuridhia kwenye bakora ile huku ikichukua, basi si halali. Mtume sana anasema baka yule karidhia mwenyewe. Hicho ni kitu ambacho kiduni duni cha chini, mtu si asidharau katika kuchukua kitu cha mtu kutumia bila kutaka idhini ya yule mwenyewe. Ni makosa. Bighairi tibi nafsin minhu, bighairi tibi nafsi, basi na kutengia kwa nafsi ya ule mwenye ile fimbo. Yaani kama kuridhia ndio kutengia kwa nafsi ama imeridhia. Rawahu Ibn Hibban wal Hakim fi sahihayhima, wabukia hao wawili rahimahumullah. Wa fil babi, na katika mlango, ahadithu kathiratun fi maana, kuna hadithi nyingi katika maana kama hii. Akhraja shaykhani rahimahumullah min hadith Umar radhiyallahu anhu, لا يحلين احد ما شاء احد بغير اذنه. لا يحلبن حليب حلب يعني لا يحلبن احد ما شاء احد بغير اذنه. فالحديث كما يقول منكم اسيتم مزيوا نياما واي مغيره بسنا اذن yake. kuna ngombe ana maziwa, mtu ng'ombe wa jirani yake akona akatoka naye akaenda kakama vile maziwa, mtu anasema asifanye hivyo mpaka atakaye kuolewa mwenye ng'ombe na mbuzi hivyo basi na Kwa hivyo hadithi inakataza معنى الجملة. أورد المصنف حديث أبي حميد هذا أميلات الفوزي ابن حجر الأسقلاني رحمه الله عليه حديث يهوي أبي حميد رضي الله عنه حديثه ليبين مستند الشافعي إلى بدء الكوازي يعني ما تجميل زي ما الشافعي رضي الله عنه ومن معه نال أنباه من قبل ما مشكور ورفض كما مفانقوا إمام الشافعي في قولهم قد كان إنه لهم أن المالك إذا امتنى من غرز خشبة الدجاره
fi dinari lam yujbar ala dhalika, kwamba yule mwenye kumiliki atakapozuia kutiwa mbao katika ukuta wake na yule jirani yake hatendeshwi nguvu. لأن أصل هذا الحديث يقرر تعظيم حقوق المال، فأصل الحديث إن سبيت شوكب وحق زواجها وتحريم أخذها من محرم شوكب تقوى لحكي تقوى زين حكي الزواج أو الانتفاع بها أو تكون فيك أنت نزيل حق زواجها من ذاك يمكن إلا أن تطيب نفوس أصحابها من ذلك. إلا جوا زي ما تنجيها زي ما يرجيها نقبال زي لنفسه الزائجة زي لحكي بذكوينها حديثينة بك شيء. وحتى لو كان ذلك في شيء حكي عادة يكوا يكيب تبطيب جيب دليل في بوي إما جيب دليل في دول حكي دول يكي أمتو يتوقع في الواقع فسو سفاني ستكوه بلا إذنياك تانا أصاوى نحن كما في بولنا فنوانك أنا أسمى التحليل اللفظي طيب النفس منك الرضا بذلك خلدية سواء ده طيب النفس خلدية ويكون بإذن السريح من غير اضطرار بذلك لأن كوكو إذن لكوكو واسك بس بس إلا تنك رجع وصنجيا كامل تبيكي كبه أشرف نفس التحليلية كبس في كل حليل تحريم أخذ أول الناس حليثين أتفهميشا حرام كتبين عرميشا كتبين زواج حتى في شيء تافه التافة مثل مثلا هذا كيف أمباتي تتريد كذليلي فانو كما فيمو إلا أن تطيب نفس المالك بشيء من ذلك فكوة ما يريضيه نفس يولى الأمريكي بكينه وقد أجمعوا على ذلك أولا ما أميك أجمال أسمى إلو نعم نفس تكيبة تستقوي كيف تتمنزيب إلا إن نفس يولى كبكينه يمبليك استدل بالشافعي وجماعة كما قدمنا إلى أنه ليس لحاكم إجباره من امتنع عن قرض خشبة جاري في جاري أما تقول لا دليل إمام الشافعي رحمة الله عليه من وزاء جماعة وكينة كما تقول تقوليزة ذلك أنا أقول بقى هانا أوزو حاكي مكتن شنقوف هو على جزوينية نا كتوى مباو كتوى جيرانياكي كتوى كتواكي لأن ذلك يكون بغير طيب نفسه إن أقول سيكو كتنجي أكو نفسي نفس جريدية وجيبا بأن هذا الحديث عام أما جميع الحديثين عن وحديث قرض خشبة خاص لأن حديثي يكون في ما وقد كنت إلى خاص والخاص يقدم على العام لا قد كما بوصولي حديث خاص تمني في العام وإن بنا فنيا كان ذيلة فما أيوز كاني كم زوية أمانشية تجيران حتى نجا كتكوا إذن كما قدم أخذ زكاة كما قلت ما أخذ زكاة كما يقول تنجليز ما تكون زكاة من نفق الواجب من نفق واجبه وغير ذلك النهاية ولا كره سبب المال زكاة انتو هذا كي بتوى تنو تقول لكم بوف هذا كما جريبية تقول لكم بوف نبيه نفق الواجب انتو نمكيوه جماعة أمو نمكيوه سأقول لك كده انتو ما تقول لكم نمكيوه كما نمكي أو وطوته من مجدوكي أو وزيواتي تقول لك كما لك يكون بوف واليش ولكن وطوته كما نوزيواتي أنا بانا ما تقول لك تقول لكم بوف وطوته كيسي حاجة لما تميزيه وغير ذلك لما يجينا سبحانه ولو كان يستيب المال عاد ولا من المال أكيد فيها تبريني تبريني حتى والله ورسوله أعلم وفضل الله وإياكم لما يحب الله بين يأكم من ننقو باب الحوالة والضمان ننقو حوالة نضمان تقول يا كنستيان بين الشهر تعالى والله ورسوله أعلم وفضل الله وإياكم لما يحب ويرضى.